Kweli yani, najua si mara kwanza kukufikia hapa. Naona si mara kwanza kukusimamisha. Nakufuata sana mara nyingi na kila nikija na kuambia kuhusu yani hisia zangu kwako. Lakini kila ninapokuja unasema bado zero. Sasa nimekuja unaambia ni kitu gani cha ambacho yani mimi nakosa. Wengine wanacho. Ni kweli lakini mimi nishapata. Shawa hiyo tayari. Sasa ukisema shawa ndio maanisha nini sasa? Sasa ndo nishapata mwingine. Sasa mimi siku zote mimi nakufuata hizo naja kuambia hivi na hivi yani kwamba mimi nakupenda lakini sasa uliona hata isitoshe mimi ni mjamzito sasa. Mjamzito? Sasa ujauzito wa nani? Wasani. Wasani uko wasani wapo wasani. Huyo huyo. Sasa siku zote mimi naja kwako zote hizo. Kukwambia hivi na hivi na kila naja kueleza kuhusu zangu na kukwambia kila. Lakini kumbe bado cheki uliamua kwenda kutukana sana. Asa sana na nini chenye ambacho cheki uliona nacho mimi sina. Asa. Sijui labda mfuate umuulize. Evelyn cheki, kama cheki na hisia mimi mwanaume pia na hisia. Asa isikani mimi kila siku naja kuna naja kukwambia hivi na hivi cheki mwisho siku hajaniambia mimi ushapata jamaa mwingine. Sasa hata kama nikafanya nini sasa? Si wasiana wako wengi lakini. Asa sawa wako wengi lakini sasa mimi sijaona wako wafuata na umekuja kwako. Na mimi basi nishapata. Eva, acha kunifanyia hivyo basi. Wewe utafute mwingine, maana yake haiwezi. Sasa haiwezi kivipi sasa? Mimi na wewe haiwezi. Basi njoo kwangu, mimi nitalea mtoto wako. Na babake. Kajua mwenyewe. Kwa chekesha yeye. Chami ni yeye. Eva. Eva. Kwa natoka njiki doku tongea. Mwema kukulika kwa mbisa mba kukueleza. Mwema kitu gani? Kukuelea sani, mimi likuwa nikikupenda. Lakini nilipo kufatilia nkasikia unaeva. Hivo? Lakini asani, kitikia numuna kwa eva mbe misina. Sio ni mwanamke. Na wewe ni mwanamke. Kwa hiyo ndio vote yote. Alafu kingine sio kwa riziki yako. Lakini asante, naomba unielewe. Sawa nimekuelewa mama, sawa. Lakini kingine sio kidogo kwa riziki yako. Yaani ndugu yao. Nzani acha tu yani ninapoona basi naacha hivyo hivyo kabisa. Wewe unawajua wale hata mambo yangu wewe. Basi hali yako hali yao. Nitaelewa kwa hali yao. Eh. Acha kumchekea. Si mimi nakwambia. Ile juzi tukiachana pale. Eh. Nikiingia kitotoroni nikapata mtu mwingine sio licha Saumu. Da. Ana duta sio kwa nini mazee. Nifuate ule mtoto kamstoa akaambia bana noa hivi na hivi akaambia bana angalia somo kama vipi angalia mimi na kumind oh alijuta kwa nini sijui kwa nini ndio mtoto mimi nilimfuata bana alionyesha madharau mengine oh hata sema vile ulisukumwa leo ni swa dharau zingine angalia hata kama ningekuwa wewe mwanangu singekubali sasa angalia sijagipa kwa mwanangu bado mimi niko naye sasa ndio wande yeye angalia nitakubaliana na kijana. Kiza basi. Acha wewe, mimi wangu ndo makubwa zaidi kushinda wewe. Kwa sababu sasa nakuambia mimi. Mwanangu cheki, nilikuwa zangu rada. Nakutana pale nilikuwa pale hapo nyuma hivi. Nakutana na Eva. Umeona? Ah, mimi kamaliza kuhusu ile sasa zangu, sasa nimeomba vipi sasa wewe ndugu sina. Ananiambiaje sasa? Ah. Sasa harakati zile. Akanambia ah, uko na mimba. Nini? Una ujauzito? Yupi Eva. Eva, Valina, njua mime, Valina. Nipaka jasukuma pale ya maskani.
Ndio zito. Hakuna ujio zito. Sasa kama nani sasa? Mimi kama ngoja basi nikupe story. Nikamuuliza sasa ujio zito ni wa nani? Nani? Adesha Ni wa Hassan. Umuuliza Hassan upi? Umuuliza Hassan ule pale mtaa wa pili pale ule magoma pale. Ule pale mtaa wa pili naye Hassan mjua Hassan wewe. Oh, ule mwenye kuishi kwenye kile kibanda kile cha pale. Yule Hassan ule magoma pale mtaa wa pili pale huyo. Kwenye kile kibanda pale. Pale pale Hassan ule mwenye pale kibanda si cha tomato si cha nini pale. Sasa alifikiria nini Eva kaenda kutembea na ule mtu ambaye magoma naye. Sasa alimpendea nini kabisa? Mtu aishi kwenye kibanda kile kabisa. Yaani angalia anaweza kuacha mtu kama haya mazenda akafuata mtu mwenye kuishi kwenye kibanda pale mazee. Hata sielewi iliendaje kabisa. Maanake kuna yaani sasa alimpenda nini kabisa? Mwenye aishi kwenye kibanda kile hata hana mwelekeo. Yaani Labda vale mwenye labda naye pia alimpenda. Mambo Swaiba. Poa. Mpaka wapi? Nenda hivi juu kumwona Hassan. Hassan? Hassan huyu? Haya. Oi. Mimi niko hapa mwanangu nakutegea wewe sasa. Nakutegea hapo wewe niambiwa kusubiria wapi babu? Cheki ngalia subiri kwanza. Saumu. Wa, tegea kwanza. Mambo. Poa. Jambo. Jambo sio. Natoka ile siku. Nzuri. Sasa Saumu mimi nakuita hapa Saumu. Mimi bado angalia sijakata tamaa. Mimi bado msimamo wangu uko pale Saumu. Mimi Saumu kwambela kweli bana. Mimi sijaona mwingine zaidi ya kwa Saumu. Mimi bado angalia. Hisia zangu bado ziko pale. Mimi nimeangalia kote huko. Lakini sijaona mwingine kama wewe Saumu. Bado moyo wangu uko kwako Saumu. Sijui kwa nini wanikatalia, ama sijui nimekosa nini mimi. Saumu, kwani mimi nimekosa nini Saumu? Mpaka unanikatalia hivyo. Ama kipi mimi sina. Wengine ambao wanacho. Haiki ukweli mimi nakupenda Saumu. Kwa hiyo nyinyi wanaume tabia zenu ni hizo, mkiona msina mjitia mwampende alafu mwishoe mwanza kumleta ile sia zenu. Mimi siko kama wengine Saumu. Simfananisha na wanaume wengine kabisa. Kwa sababu wote wako sawa. Ina. Wanaume wako tofauti sana. Hata simfananishi na wengine, mimi kwa kivyangu kabisa. Mimi nimekupenda kweli kutoka moyoni mwangu Saumu. Saumu nakusikiza wewe Saumu. Saumu, ukubalia na mimi. Sasa hiyo ya vipi sasa? Kwa kwa umeniambia tu sawa lakini bado kwenye moyo wako uja. Sawa bwana sasa. Kuna nini? Mamangu mbana ameleta shida sana mjini niende kwa mjomba nilikuwa ninakuja kuelezea. Wewe. Unajua unaweza kwenda kwa mjomba wako kwa makubwa zaidi. Chani jaribu sasa nitafanyaje? Sawa. Lakini unajua ile swala mimi lanitia kisunzi sana. Lakini sawa nenda kujaribu uweze kujua kwenye kutakuwaje. Ndio ulikuwa unakuja hivi alafu
Diva. See, Nazar Quescott. Mgeni bila matarajio yangu hivi. Eva huyu hapa ndani kwangu. Ah, nashangaa basi ile hata kunipigia simu dadangu pia uwezi. Ah. Ile kunijulisha tu basi wao mwanao yaja huyo. Si ati hivyo ndugu yangu. Ile taarifa pia basi ngwambia basi angalia mwanao wewe yaja huko. Hivi tunafungia Eva iko kwangu hapo. Iko kwangu. Naambia. Lakini hivyo ulivyofanya angalia ndugu yangu hivyo ulivyofanya si vizuri. Semi uongo. Ukufanya vizuri. Yule ni mwanao mtoto wako wa kwanza. Bado kwa ukae naye chini muongee. Ule kwa mkalishe chini muongee naye. Yule ni mtoto bwana. Ukwa mweleze ile alifanya kuwa ni kuwa amekosea. Mimi nakulaumu. Ni hivyo. Ukufanya sawa kabisa. Luko mke chini yule ni mtoto mdogo. Luko mke chini umueleze hivyo ulivyofanya si sawa. Mtatue hili issue. Lakini sasa wewe umemkaribia mpaka mtoto mwenyewe ya mama kutoka huko ankuja kwangu. Hivyo ulivyofanya mimi nakwambia tu hivyo. Na sawa basi. Sema ndugu wengine kweli na atumia hata akili. Mtoto mdogo kama wewe ulikuwa anakaa naye chini tayari aongea naye vizuri amuelewe. Agogo, kidogo. Sema ukweli abubu mimi, tuka nilipokuona.